mradi wa ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano uliohitimishwa kati ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Tanzania huku katika hatua ya kikubwa. Tanganyika, moja ya majimbo yanayonufaika na mradi huu, Gavana Jilingu Ngoma Yuma alipokea mjumbe wa ukanda wa kati Okanju Okonge Flori na balozi mdogo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Katanga Celestin Kakele. Ndani ya kikao hiyo, balozi mdogo aliwasilisha barua yake kuwa balozi mkuu wa Tanzania jimboni Tanganyika. Wajumbe waliarifu mamlaka ya mkoa kuhusu maendeleo ya mradi huu ambao kwanza utaanza na uboreshaji wa barabara inayounganisha mji wa Kalemi, Nyunzu na Manono kuwa ya kisasa. Balozi mdogo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameridhishwa na maslahi yaliyowali wa jimbo la Tanganyika Jilingu Ngoma Yuma katika mradi huu ambao bila shaka utatatua tatizo la kiuchumi ya jimbo lake, ambayo ni mwendelezo wa utekelezaji wa mradi wa pamoja wa kuboresha njia za usafiri, miundombinu yetu, ikiwepo bandari yetu ya Kalemi, reli kutoka Kalemi hadi Lualab na ni wapi Kasumba, Katanga, Lubumbashi. Lakini sasa safari hii tunakuja kuangalia kuunganisha Kalemi, Nyunzu mpaka Manono. Kwanza tumeshukuru sana. Tumeshukuru kwamba governor yeye mwenyewe anasukuma sana hii project iweze kutekelezeka. Ametueleza jinsi ambavyo amekuwa na mawasiliano ya karibu na wakubwa Kinshasa kujaribu kusukuma hii project iweze kutekelezwa mapema inavyowezekana. Mradi huu unatoa uboreshaji wa bandari la umma ya Kalemi, ujenzi wa reli na barabara zenye maslahi kwa pamoja zitakazounganisha Tanzania na mikoa ya Tanganyika na Okatanga nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.